na nini. Hebu piga vigelegele na shangwe katika jina la Yesu. Haya, sasa hawa ndio Sunday school wetu. Hawa watoto wamejifunza na wako na bidii kukuja kanisani. Na wewe mama mwenye uko hapa, kama kuna mtoto nyumbani, usiwe unamwacha nyumbani. Jua wanapokea mafunzo mazuri yenye yanawatetea hadi wanaenda kiwango kingine. Amina. Amen. Sasa leo tulisoma hadithi ya Abraham. Mnajua Abraham katika Biblia alikuwa obedient sana. Abraham alikuwa anamtii Mungu sana. Sisi binadamu, sijaiona binadamu mwenye anatii Mungu kama Abraham. Yu Abraham, wakati Abraham aliishi miaka mingi, hakuwahi pata mtoto hata mmoja. Abraham alikuwa 99 years, Sarah alikuwa 75 years, hawakupata watoto. Sasa Mungu siku moja akamwambia Abraham, mtazaa mtoto venye mko wazee hivyo. Na Abraham hawakuamini, lakini ile faith yao wakaamini juu Mungu amesema. Wakakuwa na faith na baadaye walipokea mtoto anaitwa Isaac. Alafu Mungu akamwambia Isaac, Mungu alimtumia aone kama akona enough faith. Mungu akamwambia Abraham, nataka upeleke huyu mtoto wako katika mlima wa Mount Moriah uweze kumtoa kafara huko. Abraham akuogopa, akushtuka. Jua sasa yeye alisema, "Ju Mungu wewe ndio umenipea mtoto na nitafanya chenye umesema." Abraham akuambia bibi yake kwamba Mungu amemwambia aende katika mlima atoe mtoto wake kafara. Abraham akaamka asubuhi vizuri, akaenda na yule mtoto wake. Wakafika kwenye mlima Mount Moriah, wakachenga madhabahu. Sasa venye walimaliza kujenga madhabahu, mtoto wake akamuuliza, "Baba, tumekuja vizuri. Umesema tunakuja kutoa tabio hapa. Sasa kondoo ako wapi?" Abraham akamjibu, "Usishtuke mtoto wangu. Mungu ndiye amenituma hapa tukuja kutoa kafara hapa. Mungu ndiye anajua." Wakajenga wakamaliza, alafu sasa Abraham akamwambia, "Wewe ndiye Bwana aliniambia nikakutoe kafara." Naye Isaac akushtuka, alisema ni sawa. Babaka kumweka juu ya madhabahu, akainua kisu yake juu. Penyelele kuinua kisu juu, Mungu akasema, "Hapana Abraham. Naona wewe ni mtiifu. Angalia kando yako mkono wa kulia, kuna kondoo kwa hapo katoa dhabihu." Abraham ndio akatoa kondoo na wakarudi. Sasa kwa Biblia, washirika wenzangu, tungependa tukue na imani kama ya Abraham, tukue faith kama ya Abraham, tutasonga hatua nyingine. Amen. Amen. Sasa hata watoto wabadiki na wimbo moja ama mbili mkiwakubalia na mtabarikiwa. Amen. Amen. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. You will do a miracle today. You are a miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. You will do a miracle today. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working Lord. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working Lord. Your name is Yahweh. You are a powerful healer. You
watoto wenu wa kimbo. Tupigie watoto wetu makofi mazuri. Pigia sana sikuni makofi mazuri. Hallelujah.